Mpenzi mtazamaji, leo hii nakuletea usomaji wa moja kwa moja wa riwaya ya Siku Njema iliyoandikwa na Profesa Ken Walyaula Walibora. Burudika kuanzia mwanzo hadi tamati. Mamangu Zainabu Makame alizaliwa Mwanza, Tanzania Magharibi. Alikuwa kitinda mimba kwa mke wa mwisho wa Mzee Mwinyi Makame. Mzee Mwinyi Makame alikuwa na wake 12 na watoto wapatao 90. Huenda kizazi hicho cha babu Makame kingaliajabia mtu kuwa na mke mmoja. Wingi wa wake na watoto ulikuwa ndio kigezo cha fahari ya mwanaume aliyejimudu. Mwanaume aliyekuwa na wake, wana na mabinti chungu nzima alihisi kama mfalme aliyetawala katika himaya kubwa. Mfalme gani asiyefurahika kwa wingi wa watawaliwa wake na upana wa eneo lake? Lakini enzi za falsafa kama hizo zimepita wala hazitarudi tena, na kuzishikilia kikiki ni sawa na kujigeuza chachandu anayejipalia makaa. Mambo huenda yakibadilika sana siku hizi. Basi alipozaliwa mamangu, babu yangu Mzee Mwinyi Makame alikuwa amebugia chumvi ya kutosha. Alikuwa katambaliwa pakubwa na ukongwe. Dau lake shaibu yule lilikuwa karibu kutia nanga ufuoni baada ya safari ya miaka mingi katika bahari ya maisha. Na punde si punde Mzee Mwinyi Makame akafa. Mama yangu alikuwa bado kitoto kichanga. Baada ya kifo cha babu, yakaukumba mji wake magumu yasiyo na kifani. Uhaba wa chakula na nguo ukashamiri vilivyo, utesi na uhasama na ukewenza ukakolea. Vinywa vya watoto kwa watu wazima vikajaa matusi yasiyoandikika na nyoyo kutunga feli zisizofikirika. Wakewenza hao na wana wao wakapigana na kuchaniana nguo hadharani bila haya. Maajabu ya ulimwenguni. Baadhi ya wakazi wa mji wa babu wakazibwaga nguo chini, wakatembea tuputupu kijijini kwa ulozi waliofanyiwa. Usihiri ulikuwa umeingia na kukita mizizi mchangani. Almuradi kwa babu Mwinyi Makame kukawa kumetumbukia nyongo, hakukaliki. Mti mkuu wanasema ukigwa, wana wa ndege huyumba. Bibi yangu alipoona mji huo haumweki tena, akatoa watoto wake wote 3, wavulana 2 na msichana mmoja, na kurejea kwao katika kijiji cha Chongoleani katika mkoa wa Tanga. Licha ya kuwa bado na uzuri wa ujana, aliazimia kukaa katika kivuli cha mumewe, asiolewe na mume mwingine hadi kufa kwake.